गया था। अरे भाई सुनो, शनिवार बोलिए क्या गिरा दिया तुम पागल हो ना? तो कौन से या गुरु को से हमको क्या मैं जाने पा नहीं। मैं तुम का हमारी कैसी ही थी व्हाट नैनो ने नैनो ने न्याय नहीं मैं लिखे वह लिखे ऐसे ही मैंने उन्होंने मिल हो गया रिसीवर होगा इनको किदो ये था भाई ये था ए दा हाय सुन जो ये दीदी को बना मैं यार वन आवे कवे नदा नहीं को जिना रे प्रोफेसर अब्दुल्ला tuko magogoni lakini shida ambayo tuko nayo ni kama hiyo mnaiona shida ya maji. Wakati ya kiangazi maji hakuna, sasa tunatumia maji kama haya na hayo maji ni machafu, lakini tunakosa kwa vile hakuna maji mali tunaweza pata, inabidi sasa tutumie maji kama haya, na tunahofia ugonjwa kutupata, na ni mtu tuko na watoto, na hiki kisima vile mnavyokiona kiko katikati ya kijiji, sasa ni kisima kiko mashambani, kiko kwa kijiji na watu wote wa kijiji wa hapa nadhani ni maji tunatumia ni haya. Wengine wala hapa. Na ukifika mahali kama hapo maji kama haya sio tu utatia kidoo kiwe kitajaa uvute angalau maji ni mengi. Na ukija hapa ni mpaka iname na hivi ndio chote maji. Maji yenyewe hata yanafika hapa. Hata robo ipaje. Sasa unakuta mkija majirani kama watatu, mmoja akija na mitungi miwili ni ukae hapa mpaka kuchota niyo kidogo kidogo, ukiondoka mwingine naye ndio huyo achote. Mara kishtukia mpaka jioni napata jirani mwingine hata maji ya kupikia hana, inabidi achukue mtungi aende kwa jirani mwenzake. Jirani sasa na mimi mtungi jarikeni ya lita 10. Na ukiangalia ni mtu akona familia, nikupika tu chai akunywe. So tunaomba serikali yetu ijaribu kutuangalia, na tunaiomba serikali yetu kwa jua hili tunaumia sana kwa upande wa mambo ya maji. Tunaumia sana. Angalia maji hii size unayoona hii maji ndio maji ambayo tunatumia huku. Na hakuna mambo maji mengine kabisa. Asante sana. No. Kisha chota maji kama haya, kazi ni hii. Kuingia tabu. Kuingia nye ni tabu. Kutoka nye na naivi. Nushikile vizuri, manaki hapo kicheza umeanguka. Ukianguka kisima ndio unaumia. Maisha ni kama haya. Kwa hivyo, tunaiomba serikali yetu itusaidie sana. Dharubu kama hizi. Serikali tafadhali tusaidie. Dharubu kama hizi. Ile tabu tunapata ya maji kama haya. Tuko na watoto. Kisima kama hiki vile mnavyokiona ni kisima kiko katikati ya kijiji na tuko watu wengi, maji yenyewe machafu. Tunaomba serikali mtusaidie na visima tupateni maji, ama haya maji yatatukuja kuja tupatie magonjwa na yatatumiza. Tafadhali usisahau piga tano tu sana. Nafunua hapa kwani kitawaza sana cha mzomoni. Kitawaza basi. Wewe kwa nini hamu ya ama tembea na boti? Angalia huko mfereji unapita pale, huko ni maji fresh. Ndio maana ule mfereji